unapomwamini Yesu ambaye ni mwana pekee wa Mungu, yeye ndio lango pekee yake litakalo kuingiza mbinguni. Yeye pekee yake ndio atakaye kuingiza kwenye malango ya Mungu. Hello. Sisi tunafanyika kama njia tu, ama kama uongozaji, kukuongoza wewe, kukuelekeza nini ufanye ili Yesu atende kwenye maisha yako, ili Mungu yasaidie maisha yako. Kwa sisi kwetu unafuata maagizo ambayo Mungu anakuwa ameweka ndani yetu sisi, ili yakufikishe kula anakotaka yeye ufike. So anaelewa vizuri, anapoweka agizo ndani yangu kwa habari ya kukuongoza wewe, kama Mungu alivyoweka maagizo kwa Musa. Tunaona maagizo ya kuwaongoza wana wa Israeli yanatoka kwa Mungu kabla hajafika kwa Musa. Musa anapokea maagizo ndio anaanza kuwaongoza wana wa Israeli. Hakuweza kuwaongoza pasipokuwa maagizo. Maagizo ya Mungu ndio yanotufanya sisi watumishi tunaosimama mbele yako kukuongoza wewe, sio maagizo yetu sisi. Tukiyatenda maagizo yetu tumekupoteza wewe. Tukiyatenda maagizo ya Mungu ambaye ameweka ndani yetu, maana yake tumekufanikisha wewe. Kwa njoo kwetu ufate maagizo ya Mungu ambaye ameweka ndani yetu, ili yakusaidie wewe kufika ambako Mungu ametaka ufike, ili yakufanye wewe kuiona mbingu kesho. Hello. Ninakuagiza mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa akili yako yote na ufahamu wako wote, ili kesho uilisi mbingu. Mpende Mungu ingali bado na nguvu. Sasa hivi bado unayo nguvu. So nasikia vizuri, itumie hiyo nguvu kumpenda nani? Kumpenda Mungu kupasipokuwa kawaida. Uone kama Mungu atafanya kitu kwenye maisha yako. Mimi ninaamini atatenda mambo makubwa. So nasikia vizuri, mimi ninaamini atafanya. Biblia inasemaje? Mtaendaje pasipo kupatana? Panahitajika mapatano. Muwe na nia moja, mnuie mamoja, ndio mtafanikiwa kwenye njia yenu. So nasikia vizuri, usifurahi mtu kuanguka. Sio unaelewa vizuri? Usifurahi mtu kuanguka ama kuharibikiwa ukapiga makofi, kwa sababu wewe hujajua anguko lako litakujaje.